kama tunaenda na yeye tunatoka na yeye saa hizi leta kama tufunge twende na yeye leta kama tufunge twende na yeye saa hizi hao watu wanamaliza hiki kichichi sasa hiki kitu haya mama leta vikiberiti sasa unajua sasa sisi sema ukweli basi acha sema hicho sema vipo waje tuende tukute anti ya huyu sio ndo tumetoka Nakwambia tu kweli. Aniambie tu kweli, nataka tu kweli. Nataka kuandia. Kwa nini nimekuja? Eh, Ragi, na utenda Ragi. Unatenda ukitenda ukitoka ndio. Wewe mimi mwachilie. Mimi siwezi kushika hivi. Mimi mtu wewe shika hivi. Hadi kichana manze. Yeye green fanya nikaamini venye alisema kichana nikamwambia kulikuwa na kichana. Kichana ilikuwa hapo ndani. Eh. Aongee ukweli. Niambie tu ukweli. Mimi sawa mkongo inaisha. Inaisha mimi ndio nikutum. Mimi ndio nikutum. Ah, mimi naambia mimi ndio nikutum. Raji. Sasa niuliza mkana hapo ile niambie ukweli. Wakimchoma mimi ni huyu mbona choma? Sasa kwa tunataka huyu mtu ndikana achomwe na huyu anti yake. Acha nitikana watu wakutoa mchome. Kwa mchome. Kweli nataka ukweli tukao mchome. Tukiita watu tutapata kwenye wameroka. Hii tupate ukweli. Sasa nataka watu kwa kijiji wanakufa na unasema tusipike tena. Kwa nini? Wewe ndio mbaya. Mtoto wa wewe mtu wenyewe. Tunaleta chiki. Mwafa we tangulia na wao, mimi nibaki nyuma kidogo. Tangulia tu tuendange mwafa. Nitaka kuniachie mimi shida. Mwafa ndakana dairi. Ndakana tu waita tu mtu wa pikipiki alete dairi. Sasa ndio hiyo uchira hiyo mtaba ali. Huyu. Huyu. Amefanya mahindi yangu. Hakuna hiyo. Sasa wewe badali mahindi utarunua. Na mtoto usiniambie. Shamba yangu imeharibika na mimi. Nataka tukumbane na mimi. Wewe. Sasa tutunua mahindi kwa. Mtoto akili hakuna. Walichukua akili yote. Shamba yangu imeharibika usiniletee sana wewe na. Mwaki tunaenda. Wewe mwenye anacho? Tumefika. Hapi andi mwenye? Kama. Wako wapi? Hii nyumba mimi naingia. Hapi andi, andi wadi. Umesema ukweli. Una sisi? Yes. Unajua huyo? Ngoja habari mama? Nzuri baba. Uko salama? Niko. Unajua msichana? Mtoto wangu ni mtoto wangu. Mtoto wako ya mtoto wako. Anaitwa anti. Anakuita anti. Ndio. Mna biashara gani mnafanyanga naye? Mama, sema ukweli. Sema ukweli, sema na wewe.
Tumekuja hapo kwa kitu kimoja. Hatujakuja kupingana hapa. Mzee ni nini biashara gani mnafanya na una watu? Wewe ndio unawatumaga kwa maboma za watu. Mimi sijawahi kumtuma hata. Na mbona amepatikana kwa nini yeye? Na mbona amepatikana nini na pisi ya mtoto wangu na karatasi ya mtoto wangu? Hapana. Huyu. Wewe umesema ni nani? Umesema ni nani anakutumanga? Sio mimi mwenye alikuwa mtumwa. Ndio ndiye anakutumanga. Anjeli ameharibika kichwa. Ameharibika kichwa. Ameharibika kichwa. Akili yake haifai kazi. Lakini nauliza. Hizo vitu kumbe hizo vitu siko wapi? Hizo vitu siko wapi? Sasa tumeaje huko chini? Sasa mama, wewe ndio utasema ukweli. Huyu. Unasema andi ndio hana kutuma, si ndio? Andi unasikia vitu naongea? Unasikia vitu anaongea? Ameharibika kichwa. Ameharibika mimi. Basi. Sasa hizo nyumba 10 uamua uamuzi wako. Kama tunaenda sasa, na kama tunamwacha. Si hadi kama tunaenda na yeye, tunatoka na yeye saa hizi. Leta kama tufunge twende na yeye. Leta kama tufunge twende na yeye saa hizi. Hao watu wanamaliza hiki kichichi. Leta kama tufunge. Sasa hebu kutoka hapa. Chobe. Pita huko. Simama hapa hivi. Wewe unajua umenirudia mrudi mama. Watoto wanaharibika kijiji. Leta nimlete kamba. Hakuna kamba hapa? Hata si lazima hapa. Haya twende. Hebu twende kwanza. Twende haraka. Wanakupeleka wapi? Wewe acha toroka. Wewe pokea chini na kufanya. Kuja. Kachoma. Mimi kukupa mimi ita maita. Kuna mahali ataenda. Nataka kuenda wapi? Wewe toroka toroka toroka. Anakishi. Mama. Yaani unaonekana anga tu hivi kumbe uko na mambo mengi hivi. Ah mimi sina mambo. Mnataka gani? Anataka na huko anachukua. Mnakuwa kali angalia. Funga mdomo. Nipige nduru. Acha nipige nyumba 10. Acha nipige nduru wachome. Acha ngoja ngoja ngoja. Ngoja tu twende tupate hizo vitu kwanza. Mkipika tu kelele. Ngoja. Wachome. Ndio. Kuna kitu imerusha. Anarusha kiatu imefunifuni. Kocha twende. Ati nimeharibika. Kucha tu twende, kucha tu twende, kucha tu twende tu. Msijaribu kupiga kelele. Huyu hawa watu wanaweza wao na tutakuwa tumepata. Unaona? Mtoto wako hata kwa amepona. Eh? Ati ni mchawi kumbe. Ati ni mchawi. Mbona wapi? Na wale wengine wachinga watoto wasome kwa darasa. Mnafanya wanaongo. Mbona watu wako shamba? Umekula mahindi yako umemaliza kwa shamba. Mahindi ni basi ya mahindi yangu. Unaenda kuiona. Sisi ni mahindi. Watoto wa ndugu yangu. Wewe ni mchinga. Mnajua ndugu yako. Na mlikuwa wapi? Ni wachinga kabisa. Watoto hajui kusoma kwa darasa. Na ati hajui kusoma. Hajui? Leo ni leo. Mchinga tu kwa kichwa. Kuchoma. Kuna wewe mimi mama hey, wewe, mama mama makosa na amekauka mdomo hakuna wewe ukweli kio umepatikana tulia mama utachomwa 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 mama nakuwa leo wachawi usipige kelele utachomwa wachawi wachawi hakuna wewe si wa mahindi Hata hakuna wewe. Sasa anasema hakuna hakuna. Yaani wewe peke yako ndio uko na maji kwa shamba. Wewe. Ah, hakuna mahali ataenda.
Unaona vitu vitu wanataka kufanya hapa? Anatufanyia mchezo. Anatufanyia mchezo yeye. Sasa mahindi ndio anaiba sasa wakirokea kama. Eh, sasa anaiba kama mahindi. Aragish. Anajua tu mtoto yake kwa mahindi anaenda kumwangalia. Mm. Oh. Kwa mahindi kwa mahindi ndio. Eh. Anafikiria kuenda kubeba. Ni lazima mimi uniambie ukweli ya mrudo wangu Britain. Wakwanda watakuwa zaidi kwa wapi wake ulikuwa wapi? Wewe uchuku someshe mtoto. Mama unasomesha mtoto ni mchana mwaka shule pesa wewe mama. Ni mchinga. Mchawa na complain. Bwana huyu anastaki. Eh. Wewe ni mchawa na unapiga mdomo. Eh. Twende twende. Mama mimi nakuona vitu za watu na sema. Acha kelele. Ninapeleka shule ni kwa watu wa shule. Twende haraka. Enda ukae pale. Angalia huyu. Mnaroga watoto wa Senate ndio ngaya unatuma mtoto wa ndugu yako. Pata yako chukua mtoto wa ndugu yako. Unatuma maji. Unatuma maji. Unatuma kwa pinga, unamtuma kwa mzee wangu. Sasa mtoto wangu. Mzee Bernard. Shika hii mzee Bernard waongeleshe. Napata mimi leo zisikii vizuri. Ni kama nimerogwa pia zisikii vizuri. Huyu huyu. Hao wamekumaliza, hao wamekumaliza. Huyu. Eh, umekumaliza. Wana kumaliza hao. Aji watoto wetu ajizi wenyewe. Badala kuchukua mtoto wa ndugu yako mtumie kwenda kwa nani? Sasa. Wa mama mtatulia. Ngoja. Shule mtoto asome. Mama karibu viti kwanza, karibu viti. Ngoja. Kaeni chini kwanza, kae chini kwanza. Kae chini kwanza. Karibu kae chini kwanza. Asante sana mama. Sasa hapa kila mtu lazima aongee ukweli. Hapa kila mtu lazima aongee ukweli. Sasa ikitoka hapa mimi nanawa mikono. Nanawa mikono kabisa. Hizi vitu zimepatikana. Na simepatikana na imesemekana kwamba andi wewe ndio unatumanga huyu msichana akienda akichukua hivi vitu. Sasa tulia mama, tunaongea sawa. Sitakupea ruhusa ya kuongea sawa. Hapo ukijaribu kuwasha utawashiwa. Sawa, utawashiwa, tulia. Mama, tuambie sasa. Andi yako ndiye huwa anakutuma hizi vitu. Na hapo ukijaribu kuchanganya luka, ama ukijaribu tu kuongea kitu chochote ambacho si cha ukweli, unachoma saa hizi. Nataka niambie tu ukweli. Mimi nawaambia saa hii ukweli. Natoka na nawa, yani na nawa, nawaambia tu. Uliza andi filali ni. Wanaulizaje andi na wewe ulikuambia? Andi? Yes. Andi. Waje nimuite tu kwa andi siku ya leo, si ndio? Sasa andi, hizi vitu zimepatikana kwa huyu mama alikuwa anakuletea. Unafanyanga nini andi? Hapana. Tuambie tu kweli. Mimi naongea tu hapa sasa hivi zote tu. Hizi vitu unafanyanga nini mama? Tuambie tu kweli. Sababu hizi vitu ni za huyu, ni za huyu mama. Na mtoto wako ndiye amepatikana, ambaye sasa anakuita andi. Ndiye amepatikana nayo. Sasa hizi vitu unafanyanga nini? Ana nayo kwa mahindi ati analeta nyumbani. Mama tulia tu kidogo nimuongeleshe. Asipoongea na waachia. Hizi vitu unafanyanga nini? Mimi sifanyiki kitu chochote. Nakwambia, nakuuliza kwa mara ya mwisho. Hizi vitu unafanyanga nini? Hakuna. Pekee naongea hakuna. Wewe, chome. Tunauliza andi ama tunakuuliza wewe? Nakuuliza hizi vitu. Haya. Sasa niko kwako. Unapepanga, si ndio? Mimi napepanga tu lakini hakuna yenye tunafanyanga. Nakuuliza hizi vitu. Wewe unasipepa? Napepa tu lakini hakuna yenye tunafanyanga. Na unapepa unapeleka wapi bila kuwa na sababu? Napelekea tu andi aweke. Unapelekea tu andi apeke aweke. Mimi anakutumanga tu kwangu kupata muda mpeleke. Na nauliza sasa anakutuma. Tulia andi. Tulia. Tulia, tulia andi. Ngoja. Maswali ningali kumuuliza. Siku za mwisho ni 40 tu. Sawa. Samujawi nasa asichulika nyingi. Samuizi ni 40, Samujawi asichulika nyingi. Sasa nakuuliza mama, hizi vitu mnachukua tu lakini unampelekea lakini hakuna kitu anafanya. Yaani kumaanisha huyu mwenye hizi vitu ameshindwa kuweka? Mama, ulikuwa umeshindwa kuweka hizi vitu? Si nimeshindwa. Huyu alikuwa ametumia, huyu anakuja kwangu, si ndio? Ananituma atienda angalia mbuzi na kula mahindi. Sawa. Sawa. Aya nyamaza mama. Kati. Ngoja, ningali kuuliza. Ngoja. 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 Sasa nauliza. Acha nikuambie nyumba kumi. Huyu mtoto anakuchanga kwa msikie anataka kumchana. Ah, mama, sherani yangu, sawa, mimi ndio naongea, sawa. Wacha niamue kesi, mama, wacha niamue kesi kwa sababu huyu kama wacha niamue kesi. Mimi niko na choma kwa macho yako. Utapiga sikaro wapi? Wacha sasa niwaulize mara ya mwisho. Wacha niwaulize tu mara ya mwisho. Sikiza. Ngoja.
Waje niwaulize kwa mara ya mwisho. Waje niwaulize kwa mara ya mwisho alafu niwaje akiendelea kuasha. Sasa nauliza vizuri mama. Sema ukweli. Mama anakutuma una kwa kuna vitu andi yako anakutuma. Sema tu kweli hizi vitu. Leta, weka hapa. Sasa hizi vitu. Unaona? Karatasi tuwa. Tunajua mama wenyewe. Tunajua wenyewe. Askari wakikuja, tutaonyesha. Leta. Tutaonyesha askari. Ngoja. Kenye wanafanya. Weka tu hizi vitu hapa hivi. Mimi nataka tukuchoma. Tulia. Unajua nasikia uchungu kama mmesitiza mtoto na wazazi. Acha. Mama, mama najua ni uchungu. Najua ni uchungu mama. Sikiza. Sikiza ni hivi mama. Kiberiti kwa hapi ndipe yo kiberiti. Nisaidia. Nisaidia kiberiti. Musipe sama ukweli leo na wachoma. Kuna mwenye ako na mafuta nini petroli hapa sasa hii? Eh? Kuna mwenye ako na petroli hapa sasa hizi? Kwa sababu mimi nakimbia tu mbio na leta. Msinichome. Sasa. Ngoja mama nauliza. Mimi ndio naongea. Kidogo naongea na yeye. Sasa mama. Na sasa na huyu. Sababu huyu ndiye alipatikana. Na sasa na wewe. Tumia mtoto wa ndugu yake. Mama, vile huwa anakutuma hizi vitu. Ngoja. Fanya nyumba 10 matarao. Sawa. Sawa mama, vile huwa anakutuma kuna anakuelezeanga vitu zenye anaenda kufanyia. Hakuna. Hakuna. Anti, na hizi vitu usiposema ukweli unachoma sasa. Hizi vitu unafanyanga nini kwa hakika? Hakuna kenye anafanyia. Haufanyiki kitu. Haya mama, leta vikiberiti sasa. Unajua sasa sisi. Sema ukweli basi. Eh? Achana. Sema. Acha. Sema ukweli. Sema. Sema ukweli. Nipe kiberiti. Haya sema ukweli. Mhm. Sema ukweli. Wacha. Munafanyanga nini hizi vitu? Tuonyeshe kiberiti. Wangu. Munafanyanga nini hizi vitu? Acha tumuonyeshe. Kiberiti. Kiberiti nyumba 10 ya baba. Kiberiti nyumba 10 unacheza. Ngoja. Wewe unavyoteseka. Amesema anasema ukweli. Amesema anasema ukweli. Tumefikia mwisho. Ngoja. Amesema anasema ukweli mama. Amesema anaongea ukweli. Utaita askari wakusaidie. Sikiza mama. Kwenye kumefika. Mama sikiza. Hii ni story tulianza sasa. Mama sikiza hata watu wamejaa. Unaona watu wamejaa hapa saa hizi? Hakuna watu wamejaa. Ngoja. Kujichoma. Mkichoma kesi itaturutia. Ngoja. Tutakurudia chenye tutapeleka kesi. Kesi itaturutia mama. Simtulie. Simtulie. Sawa tunachoma sawa. Ngoja. Ngoja. Mama kutumianga. Ngoja. Hapo wanakutumaga pia. Mama tulia. Mama. Sema kweli, sema kweli sasa. Sema kweli. Sema kweli. Sema kweli. Sema kweli. Sema ukweli yule ulikuwa unasema sasa. Eh, wacha tuambie ukweli. Eh? Vitu ninapelekanga kwa nyanyangu huko kwa mto. Tena nyanya ni mingi. Tena hadi mkinichoma sitawaambia. Eh? Mkinichoma na mkinichoma. Atakuchoma mimi. Sema tu ukweli, sema tu ukweli. Eh. Vitu ziko kwa nyanyangu huko ile kwa mto. Aya, sasa na kanyuka mtungi. Basi. Weka juu. Nawekanga ikanyoka kanafana tembe. Basi. Basi sasa nakuuliza vizuri. Sasa mbona wewe mwenyewe usiende kutafuta hizo vitu ukipelekea sasa huyo shosho unatumia huyo? Nguvu imeisha. Na sasa huyu ndiye ako na nguvu? Unaona amekula mzuri. Unaona? Mzuri. Sasa kile ambacho unafanya wewe nawe vile unaenda kuchukua hizo vitu unajua hizo vitu unaenda kufanya nini? Kama sasa karatasi. Unapelekeanga tu anti mwenyewe unajua. Aujai mwelezea hizo vitu gazi yenyewe nafanya? Simuelezi, mimi bora niletee. Akulete. Kuna kitu yenyewe unampea? Yaani tuseme kama zawadi, pesa, unampeanga? Sasa ni mtoto wa dada wa ndugu yangu nampea. Na wewe nao unatumia tu vitu kwenda kutafuta vitu, kuiba vitu za huyu. Watu nipatie ukali nikule. Sasa kwako unamtuma mahindi na hiyo pia. Sasa ni hivi. Mahindi unaekanga wapi mama? Mahindi na chini ile usifuna hata moja. Mimi na mimi mtoto wangu nataka kwa mjinga tu kwa darasa. Sasa unaona? Unaona? Sasa hapo. Sasa ni hivi. Sikifika huko utachukua. Kumbe mgufa kutaka kwa hiyo kuchoma. Sasa ni hivi. Wacha niamue hivi. Mnaona? Ndio maana hiyo siku nilisema vizuri huyu kitoa alifanya vizuri kukucha hiki kijiji. Unaona? Kwa nini niseme hivyo? Enyewe hiki kijiji imeoza. Hiki kijiji imeoza. Si wizi, si ujawi, si watoto kuharibika kichwa. Yaani kila kitu. Hata watoto waendangi mbali, kusoma wafiki mbali. So, ulifanya vizuri ukakuja. Ndio maana nikwambia hiyo siku ulifanya vizuri ukakuja. Haya maneno hatungekuwa tumeamua. Chini. Anaishi uko chini. Wewe mzee ni mzee wa hiki kijiji. Unaweza kuona jua shosho yake? Sina mjua. Namjua. Namjua.
Yani ni mtu mwenye ame. Najua mzee kijiji ndio kumchelewesha. Ameenda. Yani ni mtu mwenye miaka imeenda. Kwa hiyo umesikia nyamaza. Ngoja hiyo nyungu iko wapi? Hiyo nyungu unasema iko wapi? Iko huko chini huko. Unajua mahali iko? Wewe ni mrogi sasa. Mimi si mrogi. Ni nani? Unaongea ni kama unashtuka shtuka kama uko na mapepo ndani. Mimi si mrogi. Si ni wenye wanafanyanga si mrogi. Yaani naweza kuaje mrogi ukiniangalia? Sasa kila ambacho nitaamua hata naona tunamaliza tu muda. Najua naona tunamaliza tu hapa muda juu kweli umepatikana kwamba huyu anachukuanga vitu kutoka kwa huyu akipelekea shosh yake akiroga na ametuambia mahali ambapo hizo vitu siko. Sasa kila ambacho tutaamua tutaandamana tu na yeye mpaka apenye hizo vitu siko alafu tusipate kisha tuchome na tukaite pasta na akakuja na akaombeza vitu hiyo nguvu ikaisha kabisa ndipo shamba ya huyu mama itaachiliwa atafuna vizuri mtoto wa huyu mama ataachiliwa atasoma vizuri hata huenda si yeye peke yake tunapofika huko huenda kuna vitu zingine zitakuwa huko shikeni huyu tunamshika si ndio nimesema tuende mpaka huko. Hata huyu ni mimi ningemchoma. Na kila ambacho sikiza. Sikiza. Tulia. Mimi ningemchoma. Ngoja, mimi kuna vitu kuna simu tulie. Unajua najua. Mama, tunaenda kanisa. Sikiza, ngoja kito. Kito kuna kitu ambacho na tulia. Wewe unaniambia ngoja. Kito. Kuna kitu ambacho najaribu kuelezea muelewe. Sawa ni hivi. Tusifike huko hivyo tena mwanze kelele. Sawa. Mimi kelele ngoja. Hata mkipasua hiyo nyungu mchome, ama utakuwa umesaidia. Unaona kito? Hawatakuwa umesaidia. Kitu ambacho utafanya tuangalie ni nini yenye iko hapo kwanza. Msifike hivi na mchome. Mtipitisha ni nini yenye iko hapo? Na wasaidia mama. Tulia, na wasaidia. Mimi najaribu. Ngoja. Sasa. Mimi najaribu kuwaokoa. Sikiza. Serikali mkumi amalizie arudi way forward tujue nini what next. Unaona nini? Najaribu tu kusaidia hao mama. Si wewe analalamika shamba yake alime vizuri, si ndio? Si unalalamika mtoto wako kwa taraza oni, si ndio? Yaani kila ambacho unasema, si eti nimeambatana na huyu ama na nawafuata mimi. Sasa tumeshindwa kesi. Sikiza mama. Sikiza, mchawi akipatikana na vitu ambazo ni za mtoto wako hata akichomwa wewe hautakuwa umesaidiwa. Akikufa atakuwa ameenda tu na hiyo hiyo uchawi wake. Unaona? Sasa sijasema tuchome. Hizi vitu ngoja. Ngoja. Sasa simu tulie. Nimefanya kesi kama hii. Hii ni kesi ya tatu. Hii sasa ni kesi ya tatu ya uchawi. Sikiza. Ukiendelea kupiga nao sori watapiga sana. Hao watu. Twende tuone tu mbele. Hey watu wa Kito. Hapa kuna mama. Tufanye hivi. Kito. Uka hapa ndugu yangu. Naumwa na kichwa sisikii poa. Ni kama hata watu wamenimaliza. Sisikii poa naumwa na kichwa na nasikia tu ni ujawi, ni ujawi. Ni ujawi. Hapa usiposimama na imani. Usiposimama hapa na imani nduku. Si ni mtoto wangu pia alikuwa na voice ndio amekuja sisi tumeanza tu hivi. Atakuraga wewe mwenyewe tu. Wewe uko na pesa kumaliza kitabu. Wewe uko na pesa. Sisi hatuna pesa. Sasa wanawarudia nyinyi. Sisi ndio mlisababisha hii mambo. Samuliweka hata maliza siku tatu. Huyu hata maliza siku tatu. Na wewe cheki ni siku moja. Najua. Hata wanapenda watu wazuri zuri. Mama ni wakali. Hakuna Mungu. Acha nikwambie. Wewe unajua uchawi wewe. Inaenda shortcut kuliko Mungu. Acha tukutane next time na hiyo uchawi shortcut. Tuteremke mshikeni tuende tuone hiyo nyungu. Tamka tuende. Kwa hiyo nyungu saa hii. Sawa. Shikae tupeleke. 20 hapo.